Na tukisonga mbele ni kwamba siku moja tu baada ya maadhimisho ya siku kuu ya Madaraka, baadhi ya wananchi wamejitokeza na kutoa hisia changamano kufuatia hotuba ya rais na shughuli nzima iliyoambatana na maadhimisho hayo. Mwanahabari mwenza Robert Ouma yuko mubashara madukani kutujuza yanayojiri. Robert, hebu tujuze yanayojiri. Na ni kweli kwamba baada ya maadhimisho ya siku ya Madaraka pale jana, na ikumbukwe kwamba ni Madaraka ya 58 tangu kuweza kufanyika, ni kweli kwamba vigogo wakuu wa serikali waliweza kuwasili pale, na pia kukashuhudiwa kwamba kinara ama naibu rais William Ruto aliweza kulakiwa katika eneo ambalo limesemekana kuzua vurugu sana katika eneo la Kisumu. Je, kuwasili ama baada ya kukamilishwa kwa maadhimisho haya yanamaanisha nini kwa Mkenya wa kawaida? Hebu nipate maoni ya baadhi yao. Pengine unieleze kwamba jina lako ni nani, alafu unieleze kuhusiana na yaliyojiri jana, utasema nini? Jina langu ni Patrick. Kitu cha kwanza, mimi nilifurahia sana vile niliona viongozi wamekuja pamoja, viongozi kutoka Deputy President Raila Odinga na even our president kuwa in the same platform. Ni kitu mzuri, inaonyesha umoja wao. Sisi wa Kenya ndio uaga tunagawanyika, lakini wale wako pamoja. Tunafurahia sana hiyo, na tugeoba hata kwa politics as they are playing their politics, ikuwe na hiyo umoja, kuwe na respect. Sasa ile kitu ingine, ile mambo ya rais deputy president kulakiwa pale Kodele, ni kitu ya kuonyeshana ile appeal. He has a national appeal. Watu wanampenda. Hata kama amesaidiliwa huku nje, hata kama kazi yake hiyo haionekani, inaonekana wananchi wako pamoja na yeye. Maana ukiangalia kule Kisumu ni mahali ya tuseme ni mahali pa Raila, His Excellency Raila Amolo Odinga, lakini hapa Deputy President anakubalika. Tunafurahia sana hiyo. Asante sana. Je, mjomba, nieleze kwamba aliyosema rais ni yale ambayo ulikuwa umetarajia kusemwa ama vipi? Kulingana na maoni ya jana, mimi kama mbai niliona hiyo ilikuwa mambo ya open house, because katika Kenya ambayo tunaishi hatuoni ile matunda tulikuwa tunatarajia kupata. Tunaona maoni ya individual, because kulingana na rais, hata mambo ya mahakama, kesi ambayo iko kotini haifai kusungumusiwa kwa kiwanja ama mahali popote pale, na tuliona rais akikusia hiyo mambo akilaumu mahakama, hiyo na kashifu. Number 2, maoni ambayo ilitolewa na mtoko wake ambaye ni William Samoei Ruto, aliongea point akasema, kama nataka kuwa na inji ambayo inafuata sheria, lazima kila mtu adi zile institution ambazo zimewekwa na mujibu wa sheria, adi zile nini, ile institutions ambazo zimewekwa na kisheria, ndio sasa tuishi kama Wakenya sasa bidi. Asante sana kwa maoni yako. Pengine kidogo tu na anaondoka anaenda, lakini anianze kunipa maoni yake ya kwamba jana kulikuwa vipi kwa maoni yako. Kwa majina ni Joseph. Japokuwa nilikuwa busy, nilisikia ikipita pita hivi, huyu president wetu tunamheshimu, lakini ako na hasira sana. Apunguze hasira. Kama anataka kushikanisha wananchi, ashikanisha wananchi wote, aache kushikanisha viongozi wachache akiacha wengine nje. Maoni yangu ni hayo tu. Na wao kuwa pale watatu katika maadhimisho hayo, naibu rais William Ruto, Raila Odinga pamoja na Uhuru Kenyatta, kuna maanisha nini kwako ama kwa Mkenya wa kawaida? Inaashiria kuna umoja pale, lakini huu umoja umefichwa huko chini ya maji. Alete open hii kitu, alete open. Hata sisi tunaweza taka huo umoja ukuje mpaka kwa wananchi. Asante sana. Siwezi nikasema mengi, huenda nikaribia kitu, lakini maoni ya mwananchi ni mmiliki wa nchi, na shasema ndivyo hali ilivyo katika eneo hili.